Mwambie mwanzako Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Hata kama hakufanya vile ulitaka, bado anabaki kuitwa nani? Mungu. Sikiza. Inawezekana katika maisha yako ukiangalia background ya jamii yako na uangalie jinsi unaishi, unaona ni kama wewe haifai katika jamii. Lakini wale ambao wanafaa walitoka mbinguni wakaanguka duniani, ama walizaliwa kama wewe. Nataka nikueleze siku ya leo, hakuna mtu ambaye Mungu anachukia. Mungu anapenda kila mtu, anachukia tu dhambi. Siku moja nilikanyaga na mguu kutoka Onokwa ya nikapita mpaka Safari Club. Mnajua vizuri sana wanyeji waka. Nikakanyaga mpaka Nankurian. Na nilikuwa naenda, wakati nilifika nilikuwa nimefura miguu. Nilikuwa nalia. Nikaambia Mungu, siku moja na mimi nifanye niwe mtu katikati ya watu. Nilitarauliwa machoni pa watu, sikuhesabika mtu. Hakuna mtu angetamani kunialika kwa nyumba yake, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa mwimbaji wa ugali na sukuma. Ukitaka kurasana na huyo mwanaume, patia yeye ugali na sukuma, awachane na wewe, aende zake. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Mwimbaji wa ugali na sukuma. Nilikuwa kama hayawani nikipita hapa Kawai. Hii ardhi ni ushuhuda. Kuna pasta alikuwa anaitwa Pasta Ambani. Si kama mnamkumbuka. Yeah. Si kama hako. Solomon Ambani alikuwa Foursquare. Nilikuwa nakuja hapa kujifunza keyboard. Nilikuwa natembea kwa miguu kilomita nyingi kutoka hapa Kawa inakanyaga na mguu mpaka Udanyarok. Na ninarudi. Mwimbaji wa ugali na sukuma. Nikaanza kufundisha kwaya. Nikafundisha kwaya miaka mingi na bado sikuona mafanikio. Nilipitia shida na dhiaka. Siku moja nilisoma maandiko ya kwamba Mungu hana upendeleo. Hakuna mtu Mungu anadharau. Nikajiangalia vizuri, nikasema kumbe niko kwenye ramani ya Mungu. Nikajiangalia vizuri, kumbe Mungu amenichora kwenye vitanga vya mikono yake, na kuta zangu ziko mbele yake daima. Nikasema no, I must change my story. Nilikataa. Nikasema kinyo kinaumba, na kiwa ulimi wangu naweza kuumba, basi na wacha iwe leo. Praise the Lord. Amen. Siku moja nilikaa chini nikamwambia Mungu, nisikize. Wewe ndio unaamsha maskini na unaamsha tajiri, na mimi nibariki niwe na ushuhuda. Nikienda kuhubiri mahali, nisikuwe nasikiaga tu maneno ya watu wengine wanatoa ushuhuda ati wamebarikiwa. Siku moja nimesimama mahali kuimba, Mungu ana upendeleo na hakuna mtu anachukia. Hiyo ni sai ni unakaa yoyoyoyoyo. Ni Mungu ndiye anataka ukae hivyo. Bora uwe mtakatifu na usimame kwa utakatifu. Bwana atakutetea. Praise the Lord. Amen. Inua mikono yako juu. Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna wa kufanana na Yesu.
Yesu Kristo.